Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kwa ni michuano ya COSAFA Cup kwa mwaka 2023, ambapo hari hivi sasa tukua tunashuhudia mataifa mbali mbali ya kizidi sana kupambana, na huku yakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambao ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti ama mataifa mawili tofauti yakiwa yanapambana vikali sana, ikiwa ni hatua hiyo ya nusu finali kuelekea kwenye hatua ya finali ya michezo hiyo ya COSAFA Cup kwa mwaka wa 2023. Moja kwa moja mchezo leo ni mchezo wa kibabe sana kwa kutanisha kati timu ya taifa ya South Africa zidi ya timu ya taifa ya Zambia. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukua tunashuhudia, basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa ni semi final, ambapo kila taifa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapata matokeo mazuri na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo ili mzuri zaidi na kuweza kusonga kuingia kwenye hatua ya finali. Je, ni timu ya taifa ya South Africa ama ni timu ya taifa ya Zambia? Basi dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo wa kibabe sana. Ifahamike kwamba michuano hii ikiwa na kukutanisha wachezaji ambao wanaocheza ligi za ndani pekee, na hivi basi kila mchezaji akiwa na shauku kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata kile kinachostahili ni kuweza kuipatia mafanikio makubwa sana timu yake ya taifa ili iweze kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuingia kwenye hatua hiyo ya final. Lakini mechi imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga nikipiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Tukitazama kwa nafasi walizo timu zote mbili, tunaona kabisa mechi ni ya ushindani, mechi imekuwa na shauku kubwa sana, kila taifa limeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili. Na hivyo basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huu wa kibabe sana, kama ni timu ya taifa ya South Africa ama ni timu ya taifa ya Zambia itafanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga dakika 90 ama mchezo na kuweza kusonga kwenye hatua finali, ama mchezo tatamatika kwa sare na kuweza kuingia kwenye mikwaju ya penalti, basi kila kitu tutakishuhudia hapo hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ya kibabe sana, ikiwa ni michuano ya COSAFA kwa mwaka 2023 hatua ya nusu finali ama ni hatua ya semifinal ya kibabe sana. Asanteni kwa harini ba Cup-2023 ni chaguo la wengi.